Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Leo ndugu zangu nimekusudia kuzungumzia mada ambayo itazungumzia juu ya aya hii. Ni aya ambayo ipo mwanzoni mwa kila sura isipokuwa surati Tauba peke yake. Ni aya ipi? Ni aya ya kwanza ya sura ya kwanza katika mpangilio wa msahafu ambao ni Bismillahirrahmanirrahim. Neno Bismillahi Rahmani Rahim ni neno lenye maneno manne. Bismillahi Rahmani Rahim, maneno manne, ambapo ndani ya haya maneno manne kuna herufi 19. Hii ni mada nyingine ambapo tutakuja kuchambua siku zijazo mbeleni sana, kuja kuchambua siri ya hesabu katika Qur'an. Na leo kwa sababu tunazungumzia aya Bismillahi Rahmani Rahim, aya hii Bismillahi Rahmani Rahim ni aya ambayo ina mambo kadha wa kadha na ina siri adhim sana, ambapo miongoni mwa siri zilizojificha wa minhum au wa min ahami fawaidha, na katika umuhimu wa faida zake, Bismillahirrahmanirrahim, tafrijal kurubi, ni kuleta faraja, wa qadha'il hawaij, pamoja na kukidhi haja ama kuwa sababu ya kukidhiwa haja. Pia wa quwwatul basir, Bismillahirrahmanirrahim, husababisha kutia nguvu ya muono, mtazamo ama nguvu ya macho. Si hivyo, wal qabula, pia husababisha ama humfanya mtu akawa ni mwenye kukubalika katika jamii. Wal mahabbatu baina nasi, na kuwa ni mtu mwenye kupendwa na kupendeka na kupenda watu kwa kutumia Bismillahirrahmanirrahim. Si hivyo, wa ijabati da'wa, na pia kujibiwa kwa dua, Bismillahirrahmanirrahim. Ukitumia basi dua zako zinakuwa ni zenye kujibiwa na sio zenye kurudi. Na sio hivyo tu, Bismillahirrahmanirrahim, da'wati lillah, hii ni dua kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wasriful bala, hii maombi kwa Mwenyezi Mungu, wasriful bala, pia ina tabia ya kuwa yenye kuondoa bala. Kama mabalaa ni yenye kukutanda, basi kwa kutumia Bismillahirrahmanirrahim una uwezo wa kuondosha mabalaa kwa Bismillahirrahmanirrahim. Wa daful adha, kuondoa udhia, wa nasratu anil a'dai, na kupata nusra kutokana na maadui. Kama ni mtu unazongwa na uadui, basi Bismillahirrahmanirrahim inakutosha kuondoa uadui kama ni mwenye kuzongwa na uadui. Si hivyo, bado anaeleza shekhe kwamba walhaibatu walqabula baina nasi, pia unakuwa na haiba na kukubalika baina ya watu. Na pia zaki, kwa ajili ya kutakasa nafsi, wadafu waswasi, pamoja na kuondoa wasiwasi nafsu shayatin, kuondoa wasiwasi wa nafsi ya shaitani. Haya ni maradhi ambayo wasiwasi wa nafsi ya shaitani huondoka kwa Bismillahirrahmanirrahim. Ni maradhi ambayo hata Allah ameyazungumza pia katika suratul Nas, min sharril waswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljannati wan nasi. Kwa Bismillahirrahmanirrahim, amradhul waswasi basi yana uwezo ya kuondoka kwa kutumia Bismillahirrahmanirrahim. Lakini si hivyo, hii ni moja ya kinga kubwa sana na ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Hiya rahmatu min Allah. Bismillahirrahmanirrahim ni rehma kutoka kwa Allah. Kwa sababu hii inaonyesha ukubwa na uungu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa hiya ayatu min kitabillahi al-karim. Kwa kuwa hii ni moja katika aya ama ni miongoni mwa aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Unaona? Si hivyo, Bismillahirrahmanirrahim humfanya mtu kuondoka na huzuni pamoja na kumtawalisha furaha. Na inatia fihi rahatu wal amani, inaleta raha pamoja na amani. Na wa'lamu anna bismillahi ama anna albasmala, na uelewe kwamba hakika ya bismillahi fawaida, ni aya yenye faida za kutosha sana. Ina faida za kutosha sana na asrari za kutosha sana. Lakini pia Bismillahirrahmanirrahim, fa in aradta alkhaira wal baraka fa'alika biha. Kama unataka khairi, unataka baraka, basi ni juu yako kutumia Bismillahirrahmanirrahim. Na walan ta'rif fadhluha, uwezi kujua fadhila zake.
ma lam ta'lam biha, kama wewe hujui. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua kama hujui. Hii bismillahirrahmanirrahim. Basi ni juu yako ndugu yangu jinsi ya kuitumia hii bismillahirrahmanirrahim wa duaiha pamoja na dua yake. Kwa maana bismillahirrahmanirrahim ina utaratibu wake na ina dua yake mahsusi ya kutumia baada ya kumaliza kutumia bismillahirrahmanirrahim. Unaitumiaje bismillahirrahmanirrahim? Utasema bismillahirrahmanirrahim mara 786. 786. 786. Kisha watusalli ala nabii, utamsalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 199, 200 kasoro moja. Kisha utaswali rakaa mbili qadha'i haja, kwa ajili ya kukidhiwa haja. Kisha baada ya kukidhiwa kuswali rakaa mbili, takra'ul fil ula, rakaa ya kwanza utasoma ayatul kursi, na rakaa ya pili utasoma amana rasul bima unzil alayhi min rabbi ila akhir, mpaka mwisho wa suratul baqara. Kisha tad'u biddu'a marra, utamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua ya bismillah mara moja tu. Lakini kwa wale ambao wanafanya khilwa, basi wao kama mtu anafanya khilwa kwamba anakaa ibada maalum ya kutumia bismillahirrahmanirrahim kwa ajili ya kutaka Mwenyezi Mungu akupe watumishi wa kukutumikia kwa kutumia bismillahirrahmanirrahim, basi utasoma 19,000 mara 1,019 fil yaumi, kwa siku, baada kulli alfi, lakini baada ya kila 1,000 rak'atain utaswali rak'a mbili qadha haja sunnatil haja. Na takra'u fil ula, utasoma katika ile rak'a ya kwanza ayatul kursi, aya kursi, na rak'a ya pili utasoma amana rasul kama tulivyozungumza mwanzo mpaka mwisho wake. Na kisha utasoma dua yake, dua ya bismillah, duaul basmala, mara moja tu. Na katika ziada, kwa mtu ambaye yupo katika khilwa, ana uwezo kufanya 10,000 mara 1,010 fi laili, katika usiku wa 19, na kwa hesabu ya 1,019 fi nahari, kwa mchana. Kwa hiyo kama atafanya mchana atafanya kwa 1,019, kwa usiku atafanya kwa 1,010, kwa mtu anayefanya khilwa. Lakini hii bismillahirrahmanirrahim dua yake ni ile Allahumma inni as'aluka bihaqqi bismillahirrahmanirrahim wa bihurmati bismillahirrahmanirrahim wa fadli bismillahirrahmanirrahim wa bi'azmati bismillahirrahmanirrahim wa bijalali bismillahirrahmanirrahim wa bijamali bismillahirrahmanirrahim wa bikamali bismillahirrahmanirrahim wa bihaibati bismillahirrahmanirrahim wa bimanzilati bismillahirrahmanirrahim wa bimalakuti bismillahirrahmanirrahim wa bijabaruti bismillahirrahmanirrahim wa bikibriyai bismillahirrahmanirrahim الرحيم وببهاء بسم الله الرحمن الرحيم وبكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وبعزة بسم الله الرحمن الرحيم وبقوة بسم الله الرحمن الرحيم وبقدرة بسم الله الرحمن الرحيم نسألك اللهم أن ترفع قدري لك خبر زاكو هي ندعاء بسملة هي بسم الله ندوة نآية ينسر عظيم سانا. Karibu tumombe Mwenyezi Mungu pamoja. Goba mpakani Dar es Salaam, alama ya kujumlisha 255 784 254 254 6389. Niite chifu.